Where's your name, Okto? One question. Who are you talking about? Ask me, show me where your name is. Show me the name. Jina hakuna. Bas, wachia hapo. Wachia hapo. Huyu ni nani unaongea about? Okto, mimi nataka tu unionyeshe. Wapi unaongea tu yako? Tena nyingine. Unionyeshe favorite rapper mentafuta na bat, juu district inaiva bado tunai drop na video. Nani unaongelelea? Nionyeshe jina yako, Okto. Show me your name. Show me your name, bro. Mazeweza ndio uko na una. Unanipata? Mi hata sikuwa na issue na wewe. Mimi ni watch podcast. Wewe venye ulienda kufanya podcast huku ni consult. Unanigea consult kana nani? Bwana ni babangu. Pia mimi sikutaka consult nikiduke nyenye na duo so. So wacha nikuje. So one hapa hivi uja niambie ni nani unaongelea? Unaenda tu in call. Nimekuli no, mimi at least nili mention jinako. Msali niuliza, aliniuliza Kevo, Kevo sio alikuwa na duni nini. Alafu nilijibu nini? What did you answer? Nikamwambia mzee Kevo fire hata tuongee juu yake bana. Sema tena nilisema. Sema tena ulisema. Sikiza, subu nyamaze man. Mbona unaroroa sana? Buda naweza ongea venye najisikia buda. Sasa tena unataka tuwezi communicate hivyo. Basi ongea umalize niongee. Talk bro. So nilisema hey Kevo that fight wange juu yake nisikia kwanza juzi alikuwa na hit on album yangu na hata Kevo miss juu malemaishi ki bitch atuambie au jui sijui bas kau jui si uulize basi uulize kwani sasa nimekujua miaka ngapi lazima nikuulize wewe mimi niuliza mali nilikuwa naishi sasa mbona nikuulize that's not relevant it's relevant to me cuz una and it's not relevant to me ile namba 8 na sijui mali una namba 8 bado unatoka wewe kama ulikuja mtaani kama ujui mali mimi naishi si lazima nikuambie kwani lazima nikushow ni sawa sasa wewe unaenda kunidiscredit kwa mafans wangu buda unajua sina wengi kama wewe but niko nao nonetheless umenipata buda sasa wewe approve hiyo unatoka mtaani ba kwani lazima ni prove zi lazima ni prove sasa react miss jamaa unatoka bas mimi nime react so bottom line ni post bona ni get ah sawa ukiria reaction ni sawa hakuna mtu amekata react but kenye hujanijibu hapa hivi ni one nani uko naongelelea hujajibu hiyo inakuhusu as long as si wewe does that bother you what your name is not on this thing so kevo what bro manzee unajua makosa yako ni unanijua for so many years lakini man nika una misunderstand unaongea mob manzee but hii kitu ni simple wewe nani kitu inakuwa so aje hiyo